Aya sawa mam. Leta chips plate mbili na soda. Sina nini? Ati soda. Soda. Ndio uende unikojole kwa matatiko usiku. Mam, ni soda. We, leta soda. Nimesema wachana na soda. Ulitoa zile matandiko ulikojolea kwa nyumba? Hapana, hapana. Na constitution yetu inasema aje? Rule number? Ti, nikisha kojoka, natoa matandiko inje. Tawa wewe.